Jamani, nini shida? Hazina ya msitu, hazina ya msitu, hazina ya msitu, hazina ya msitu. Mambo dada? Poa. Shida nini? Mbona upo mwenyewe kwenye poli kubwa kama hili? Tatizo nini? Yaani kakaangu hapa nilipo hata sielewi, kwa sababu nilikuwa na ndugu zangu, sijui tumepotezanaje. Yaani nimejikuta wao wako upande mwingine na mimi nimetokea huko, yaani hata sijui niko wapi. Hapa nilipo nimeshapotea kabisa, nimechanganyikiwa. Yaani hapa nilipo sielewi hata nafanya nini. Sepo, mimi nitakusaidia. Mimi nipo na wenzangu, tumekuja tuna mambo yetu huku. Nimwacha pale wamekaa. Kama utojali, kama utahitaji msaada wangu naweza nikakupeleka au nikakutambulisha nao tukoa wote. Bila ukaa peke yako hivi sio vizuri. Poli ni kubwa sana ili na vitu vingi, huwezi jua. Unajua ni polini, ninaweza nikakuaminije kweli? Naomba uniamini tu. Unajua kuaminiana, tumekutana hivi from nowhere ni ngumu. Naomba uniamini. Ila mimi nakuhurumia sana kukaa peke yako kwenye poli kama hili. Sawa. Kwa amani. Tuanze tu sasa. Nehemia, Tunza. Mimi naona sijui Bizo atakuwa ameelekea wapi. Kwa sababu sehemu tulipomwacha hakuwepo. Na hisi atakuwa ameelekea huku au ameelekea sehemu gani? Mtunza, nilikwambia yule sio mtu, ukanibishia. Nikikwambia tuombe hutaki. Yule sio mtu, yule sio Bizo. Akili yako inawaza nini wewe? Yule sio Bizo. Nikikwambia tuondoke hutaki. Aya sawa, nakubali utafute hazina. Kwenye kutafuta hazina unarudi na mtu ambaye sio Bizo. Nakwambia yule sio Bizo. Yule sio Bizo. Bizo amepotea. Imani yangu inaniambia Bizo hayupo. Yule sio Bizo, yule sio Bizo. Msitu hapana. Msitu hapana huu. Kumbuka tulivyokuwa tumetoka mjini tumeahidiana wote ni kuwa kitu hiki kimoja. Hawezi Bizo akaiona hazina alafu akatukimbia. Lazima aje atuambie sote. Kwani tulikuja kutafuta nini? Tulikubaliana wote tuwe kitu hiki kimoja. Nehemia, yule ni Bizo. Tunatakiwa tuendelee kumtafuta. Yawezekana mimi wasosi wangu na hisi labda hazina ameipata, imekuwa na masharti makubwa. Tukimpata tutaweza kuipata nini? Hazina. Mtunza, uniambia tukate ulimi. Hilo jambo nikakukatalia. Alikuwa anakushauri kate ulimi, sasa hivi hayupo. Aya, ungekuwa umekata ulimi ingekuwaje? Ningeongeaje na wewe sasa hivi? Yule sio Bizo. Yawezekana alikoenda huko amekutana na sharti lingine. Tuendelee kumtafuta tu. Lakini ukikata tamaa hiyo hazina tutaipataje? Kwa nini apotee? Kwa nini atoweke? Na kama issue ni hazina, kwa nini asituongoze moja kwa moja kwenda alipo hazina? Ametoweka. Kama ni Bizo kweli, tunamjua. Moja kwa moja angetupeleka. Ya imekuwa mizunguko. Masharti ameyajuaje? Kama issue ni hazina ni ya kuchukua. Masharti ameyajuaje? Yule sio Bizo. Labda nikuulize swali Nehemia. Kinacho kufanya uone kwamba yule sio Bizo ni kitu gani? Roho yangu inaniambia yule sio Bizo. Sasa mambo ya kusadikika ni ya nini? Yaani hiyo roho ni ya nini? Kwa nini uweke kwenye roho ambazo hazipo? Nehemia, yule ni Bizo. Niamini basi ninachokisema, yule ni Bizo. Mtunza. Nakuita mara 3 Mtunza. Mtunza, uwe na jicho la 3. Uwe na jicho la 3 Mtunza. Ungekuwa na Mungu ndani yako wewe, ungefahamu. Mungu angekupa upembuzi yakinifu, ungefahamu ya kwamba yule sio Bizo. Na kuambia yule sio Bizo.
roho yangu inaniambia yule sio Bizo. Na kama hazina amepata, kwa nini asitupeleke moja kwa moja kwenye hazina? Mimi ngoja nikwambie kitu. Katika kuitafuta hazina, katika kutafuta utajiri, unahitaji imani, unahitaji kujituma, unahitaji kuwa kitu kimoja. Sasa wewe imani yako unaipoteza. Hauwezi ukaipata hazina pasipokuwa na imani. Sijui kama unanielewa. Imani ndio inayohitajika sana tuipate hiyo hazina. Niamini basi yule ni Bizo. Tunatakiwa tumpate Bizo ili tuipate hiyo hazina. Na ninaamini kuna sehemu atakuwa tu. Tatizo lako wewe unakata tamaa mapema. Kilichotuleta huku ni hazina. Kilichotuleta huku ni utajiri. Sasa tutaondokaje bila kuipata hazina na kupata huo utajiri? Hauoni tutakuwa tumepoteza? Tunza, sijui nitatumia maneno gani kukwambia. Tuendelee kumtafuta. Naomba tuendelee kuitafuta hazina. Yule ni Bizo, kuna mahala atakuwa yupo tu. Hivi tutakuwa tunabishana mpaka lini? Tunapoteza muda ujue. Kila siku tunakuwa tunabishana, unakuwa unakataa au wewe upendi utajiri. Utaki hiyo tuipate hazina. Nielewe basi yule ni Bizo na tunaendelea kumtafuta na atapatikana. Mbona mwanzo ulikuwa unakataa na Bizo tukamuona? Tusikate tamaa Nehemia, tuendelee kumtafuta. Bizo huyu naye mjua mimi. Yule ni Bizo. Aione hazina aje na mashahidi. Na kwa nini asichukue? Na kwa nini asichukue kutuletea kwamba hazina amepata? Kwa nini? Nakwambiaje, yule ni Bizo. Tuendelee kumtafuta atupeleke hazina ilipo. Yawezekana tumepishana mahala tu. Tuendelee kumtafuta. Twende tupitie huku. Hazina ya msitu. Hazina ya msitu. Hazina ya msitu. Jamani, naona umetulia. Ameogopa kukaa polini wenyewe. Jamani, nipo na familia yangu hii hapa, sijui nimtambulishe, sijui. Ngoja nimwache ajitambulishe mwenyewe. Mimi naitwa Kale. Msitu, hazina ya msitu, hazina ya msitu. Najua unatafuta hazina katika msitu huu. Mimi na uwezo wa kukusaidia na kukuonyesha hazina ilipo. Tunaweza tukambatana pamoja. Umejuaje kama nimekuja kutafuta hazina katika msitu huu? Tunaweza tukambatana pamoja, nikakuonyeshe pale hazina ilipo. Hakika nipo tayari kuambatana nawe. Okay, tunaweza kuondoka. Nishatumia mwili, nguvu mpaka akili yangu, yote ni kuboresha kesho yangu, ila usoni na ukungusoni mbele yangu. Afadhali nipata muda huu. Naomba nikueleze kilichopo moyoni mwangu. Dani, naumia sana.
Vanila, ongea na kusikiliza. Tambua hapo tuko kwenye sehemu ya hatarishi. Naumia mambo yanayoendelea baina yako na mahusiano yako hayo yananiumiza sana. Kwa nini Dani unifanyia hivi? Hivi kujua kusoma usijue hata picha kuangalia tu. Vanila, uone kama unaniumiza. Vanila, kumbuka huko mimi na mwanamke. Mimi sijali kuhusu mwanamke wako, sijali. Nakupenda Dani. Nakupenda. Vanila, naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Na unisikilize na unielewe. Unisikilize na unielewe. Nimerudia. Naomba unisikilize kwa makini. Na unisikilize na unielewe. Vanila, huku tumekuja sehemu hatarishi. Hapo tu nyuma hapo tumetoka tu kuna nini kuwashwa sasa hivi tu muda sio mrefu. Haya, bado tena unahitaji tena masuala hayo ya mapenzi. Hisia zangu zinasema na wewe Dani. Mimi siwezi kuvumilia yanayoendelea huko. Yule mwanamke anakupa nini? Mimi na kasoro gani Dani? Vanila, naomba unisikilize kwa makini. Wewe mwenyewe unajua kabisa leo tu nimetoka kumvalisha mpenzi wangu pete. Alafu tena bado unahitaji hayo. Na muda sio mrefu tunawashwa. Bado unawaza mapenzi, akili yako bado unawaza mapenzi. Moyo wangu unaniuma. Unakuwa karibu na yule dada. Mimi sipendi. Hivi unajua jinsi gani nakupenda? Japokuwa moyo wangu unauma, lakini mwanzo nakupenda eti. Naomba unisikilize kwa makini. Na unisikilize kwa makini. Narudia. Nalikae kichwani. Siwezi kufanya huo upuuzi. Kwa sababu hii sehemu tuko sehemu hatarishi. Nipe nafasi. Utaenjoy penzi langu. Naomba unielewe Dani. Dani. Naomba unielewe. Nakupenda eti. Vanila, naomba unisikilize. Na nimekuelewa pia. Naomba tukitoka hapa tukienda mjini, kila kitu kitakaa sawa. Basi sawa. Naomba ujali upendo wangu. Sawa, kila kitu kitakaa sawa. Kweli. Naomba tukawatafute wengine. Sawa. Hatujui wako wapi. Yani mwenzenu na maumivu moyoni na njia hata ya kutokea sioni. Kila siku na ghadhabu usoni, maisha yamenipiga yani mimi. Mengia kwenye msitu wenye giza sioni. Sijui kama nitatoka salama, labda miujiza atende huyu Mungu. Maana Mungu toka sio Shida ni nini? Ndugu zangu ni tafadhali. Naombeni mkimbie. Kwa sababu gani? Maana huu msitu sio sahihi kabisa. Kwanza kina Necha wako wapi? Hapa ambapo nazungumza na nyinyi. Mzee Necha tayari ameshafariki. Naombeni dada zangu, okoeni maisha yenu. Nye bado mna nguvu. Tunaendaje kuondoka tukuache wewe huku? Wewe jitahidi tu tuondoke wote. Twende sasa wote. Tumetafuta muda mrefu mno, tutawezaje tukuache huku polini? Twende basi, jikaze. Nahisi mmebaki nyinyi peke yenu. Kwa kuwa na Steve ameshafariki. Kimbieni, mwokoe maisha. Sasa tunawezaje kuondoka tukuache? Wewe, naona tuache. Vipi wewe?
Shida ni nini? Mdogo wangu, umeondoka na wewe umetuacha kweli? Nilisema huu msitu, yaani watu wameendekeza sana mapenzi, shida mapenzi na wanajua kabisa shida ya huu msitu. Matokeo yake ndo haya sasa. Tumeambulia kuisha tu dada yangu. Angalia tumebaki wawili tu, tutafanyaje? Nakukumbuka sana rafiki yangu, sitakusahau daima. Amesemaje? Tuondoke, la sivyo na sisi tutakufa. Tuondoke. Hazina ya msitu, hazina ya msitu, hazina